Hivi Jose, unasubutu kusema wewe ni mtumishi wa Mungu? Yaani wewe unatakiwa uwe mtumishi wa shetani. Mimi ni mtumishi wa Mungu sana tu. Unasambaza neno la Mungu au unasambaza umalaya? Huna hata aibu. Mshenzi mkubwa wewe. Uzuri wako unaniweka miroho juu. Baby punguza pressure, mimi ni wako. Penzi lako nitakesha usiku mzima tu. Asubuhi kukicha unipe kiduchu. Nami sina hata pressure, wewe ni wangu tu. Fungua pazia kwa dirisha ukihisi joto. Mwili ukitaradadi nasahau mpaka mafansi. Miteko teko fulani chumbani, yani joto joto. Pepe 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 nami nikupe pepe pepe. Niambie ukweli, umetoka wapi? Uongee. Naongea. Mama, wakicha kuweza kukuambia ukweli. Jana umeme ulikatika kwao. Nikaona sina budi kwenda kujisomea kwa rafiki yangu mwingine. Unajua babako aliponiachia wewe, nilijua utakuja kuwa msaada kwangu. Lakini wewe umekuwa kuniumiza mimi. Nilitegemea utakuwa msaada kwangu, lakini wewe umekuwa kuniumiza mimi. Nikufanyaje? Yaani hata nikupige maana Nisamehe, sitarudia tena. Hivi unaelewa ni gharama ngapi natumia ili wewe uweze kufikia malengo? Lakini matokeo yake hakuna kitu chochote ambacho unanisaidia zaidi ya kunifezesha. Lakini wewe leo umekuwa chachu ya kuniumiza mimi. Nisamehe mama, sitarudia tena. Yaani sijui nikufanyaje ili uelewe kwamba mimi nahitaji uke kwenye mstari. Umeniumiza sana mwanangu. Umeniumiza sana. Nisamehe mama, sitarudia tena. Unajua ni kiasi gani mwanangu ninavyokupenda. Ndiyo. Na ninahitaji ufikie malengo yako. Ndiyo mama. Ninaomba basi uwe msikivu mwanangu. Na nitamani uweze kufika mbali. Nisamehe mama, naidi sitokuumiza tena. Basi usilie tena, sawa? Sawa. Mama, naidi ile nitajitokeza tena. Nakupenda sana mwanangu. Nakupenda pia mama yangu. Ila naomba uende ukajiandae. Nenda kavue hizo nguo za shule. Sawa mama. Mbona kama uko sawa? Kwani inakuhusu nini? Hivi unajua sipendi ugomvi usiokuwa na maana. Isitoshe, nina vitu vingi vya kufocus na maisha yangu. Usitaki kuniletea propaganda zako hapa za ajabu ajabu. Najua nilikukwaza sana. Ila sikujua kama dada yako atakuja pale nyumbani. Usitaki kunitibua sasa hivi. Ni bora ningebaki huko nilipokuaga kuliko nimekuja juzi tu nishaanza kupishana kauli na dadangu kwa vitu vya ajabu ajabu tu. Nisamehe mimi. Nisamehe rafiki yangu.
Wewe mwenyewe unajua tokea zamani tulikuwa tukiheshimiana sana na kupendana. Ila iweje leo tupishane kauli kwa vitu vidogo? Oho. Ungekuwa unajua hilo, ungenificha kuhusu dadangu kujaga pale. Hivi unajua Jasmine atufikiriaje kuhusu mimi na wewe? Najua. Ila nadhani unamjua Jasmine anakuaga na hasira za muda tu. Na imani atakuwa mwelewa dhidi ya hili. Hebu tafadhali naomba uniache. Nina vitu vangu vya maana vya kufanya. Sawa, nimekuelewa. Ila naomba unitafute ukiwa na muda. Hivi kwa nini wanaume hawakuagi na moyo wa huruma? Kwa nini hawariziki na mwanamke mmoja? Akitoka kwa nyuki wakubwa, anaenda kwa nyuki wadogo. Ila wanaume, Mungu awasamehe tu. Kidonyo. Mbona bitaga njia unaniambiaje? Wewe inakuhusu nini? Au shobo tu? Najua una hasira sana na mimi. Ndio maana unakuwa hivyo. Na katika kitu ambacho nataka nikuhakikishie ni kuwa yule sio mwanamke wangu kabisa. Yule ni rafiki tu ambao tumezoeana na tumeshibana. Na kiuhalisia tu Kidonyo. Yaani wewe unavyoniona mimi naweza nikatembea na yule mwanamke. Mfupi kama ngogwe. Mshenzi Hebu naomba unitokee hapa mbele yangu. Sawa, ila hebu niambie, unataka nikufanyie nini ili uamini kuwa ninakupenda Kidonyo? Maana naona sadaka ambazo unazokupa kila siku hazikutoshelezi.
Kaka mambo? Poa, mambo? Poa. Mzima? Mzima. Samahani kaka, nilikuwa naomba kuuliza. Bila samahani, uliza tu. Nilikuwa namuulizia Sudi nyumbani kwao. Kwani wewe unatokea wapi? Natokea mtaa huko, panaitwa Lesson City. Kwa hivyo ndo nimeambiwa huko atapatikana, ndio maana nimekuja huko. Na unaitwa nani? Naitwa Wakicha. Wakicha. Na ni rafiki yangu wa karibu sana. Tumepotezana naye kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo ndo nimeamua kuja leo huko kumwangalia. Okay. Sasa unaenda moja kwa moja. Sawa? Ukifika pale mbele utakunja kulia, sawa? Alifika pale na kunja kulia. Unakunja kulia. Ule mtaa wote unaitwa Kimario Street. Yaani ukiulizia tu Jose, ni maarufu sana katika ule mtaa. Na nahisi watakuonyesha moja kwa moja paka nyumbani kwao. Haya sawa, asante. Haya. Kwaheri. Haya. Wakicha. Bye. Mtaa shida. Kila siku utakuja kusimama hapa. Huyu jamaa naye hawai. Shachoka mimi kumsubiri. Zanura mdogo wangu, hivi kweli umeamua kabisa kuondoka nyumbani? Umekuja kuishi huku na unafanya kazi saluni? Na elimu uliokuwa nayo kweli? Kama Vumba, ujue kwenye maisha kuna muda unatakiwa ufanye maamuzi magumu. Mimi binafsi napenda sana amani ya moyo wangu. Kwa hivyo wala hata sijali chochote. Hebu acha ujinga mdogo wangu. Nimekuja hapa, ninachokihitaji urudi nyumbani. Wewe ni jukumu langu mimi. Mama aliniachia wewe. Mimi nyumbani siwezi kurudi. Kaka, na ukizingatia unajua hali halisi ya pale nyumbani. Mimi siwezani kabisa na yule mama wa kambo. Maana mambo anayoyafanya ya ajabu ajabu tu. Kwanza anamdhalilisha baba yangu. Hapana. Mambo ya nyumbani achana nayo. Sawa. Nini shida, mbona upo hivyo? Tuondoke hapa sasa msalama. Unamkanyaga bana nini? Hivi Jose, unasubutu kusema wewe ni mtumishi wa Mungu? Yaani wewe unatakiwa uwe mtumishi wa shetani. No, yeah. Napenda ulivyo tu, uzuri wako unaniweka miroho juu. Baby, punguza pressure, mimi ni wako. Penzi lako nitakesha usiku mzima tu. Asubuhi kukicha unipe kiduchu. Nami sina ta pressure, wewe ni wangu tu. Fungua pazia kwa dirisha ukihisi joto. Mwili ukitaradadi na sau mpaka mafansi. Miteko fulani chumbani, yani joto. Pepe. Nami nikupe pepe. Unipe pepe. Paradise. Me and you paradise.
another